Mana boss mana leader ni mengia mazone, niko zongani meji. Kwa 39 Roy, west side, siwe. West side, noma sana, na hapa vijana wana niambia Kasa boss hakuna saya story. Ati. What we saying? MaSmarter wana plus, Mafala Wakiminus, ni makash rules, dollar dollar na mabinance. Ngori zako ni za love, zetu ni za finance, kwa street kwa na formula, ju life pia ni science. Naituwa Mark Bully ama Nairobi Giant. Okay. 24 blunts kama Kobe Brands, manze vitu tunauza ni ngumu kupata clash. Unadai ni vitu gani ni vitu hazina warrant. Mama thinks I'm Muslim, she calls me her son. I knew the nose going back when I shot my first gun. When I shot my first man, I wasn't even shocked cause I didn't even run. Half the things I've been through, man, I didn't even plan. She says salamu alaikum, nikamwambia wagwan. She's a 10 but juni njege, she's a 911. I fire 10, shorty mean it's bombo clat line. Tuko wayside. Tuko okay. Wayside. Talk to them basi yaki. Na sweat money kiwa zidondo ni bleedless. Kwa battle kani peng si dai nikita. Wale ntafteni alato walitinga kejaka lead. Wadi waleo ni fuck mato. DJ Rambo tkiwa njingu lock wa dushkila sato. System li ni fail. Ndo mas mikuwe na rifle. Pole koshe kwa victim na idu tu for survival. Walikam kuntres kazi ndo mbig. Users likuwa maimba na tupenda kituwa na na fry. Kisikia zetu wimbo. Na crouch na mchunguch na cock na shoot. Na crouch tena na mchunguch kimwana ndo. Naona snakes wakitwa vichwa. Jwa na skanky blow my full. Best rapper wako wako down. Ni mdopa ki on mute. Wanajua nikiwa out na ma boys ni ngori. Tunadu vitu zinafanyaga op. Ade kwa sorry wanadet lika mnatoy. Wala usisikize hizo story. Nimekula strength zote. Acha sanka tafute cocaine na molly yo. Ati, ati crow mama best. East ama west. Rock, paper, scissors tujue nani ana tu set. Ya 30 hakuna price ya love ili inflate. Ali bad ikidedi pia itaitwa the late. I have a side of me yenye bado si jamit na ni crazy. Watu wanapiga mwizi bado tundio wezi. Stress ya next meal, next trend. Wewe stress yako ni ya mapenzi. Hawa kulijuu ya buli uneza ni itama kenzi. Madhe ako pissed keje inanuka kisensi. Super hutu kunya one sons kama Pepsi. Wake up ni five no melala, shenzi.